Hujambo mpenzi mtazamaji, nikiripoti hivyo hivi sasa ni kwa upande wa Githurai. Kwa kweli alisema na kwa kwamba don't judge a book by its cover. Unaweza kaa hivi ukubali kwa kweli hili unaliona hapa ni kitu kubwa sana. Lakini kungo kweli, ukweli ambao usifichiki, kwa kweli kwa sababu wahenga walisema kipichakwa kionekanako. Kionekanako ndiko hiki. Chenyewe ni kuota. Yeah! Yeah! Yeah!